Niesie mama, dzia ilo nioka. Ena zuga zuga, suna yu kutafuta mapene. Unapiga mapene kimpango mwanangu. Shingapi umetengeneza leo hapa siku nzima? Yule si ndio mwanangu? Yule kama kiama changu. Kumbuka yule ni mwanangu na pia ni kaka yako. Kaka yangu mwenyewe anatumiza vichwa. Tafuta kazi za maana na utaona ile yako inavongezeka. Afu isda mama si nilikwambia. Hiyo sitaki kusikia. Unataka nini? Nini kimetokea? Kaanguka tu. Daktari amesemaje? Inatakiwa milioni 5 kwa ajili ya operation. Milioni 5? Mimi nilikuwa nafikiria kuongea na GND rafiki. Mimi ni mzuri wa vitasa. Pesa kama hii inakuja kwa majukumu mazito. Hilo nalifahamu, ndio maana nimekuja kwako. Wewe nikaushie babu, najua ninachokifanya. Na wewe na wewe GND wako. Sasa mama wewe tena mengine anakuja kuja vipi? Anataka ifanyike lini? Leo usiku duka la simu. Hivi vitu mwanangu inabidi vikae hapa ghetto rafiki yangu. Lakini muda unavyozidi kwenda naona afya yako sio sawa. Mimi niko kwenye kipindi kigumu ndugu yangu. Sina kazi, mamangu anaumwa. Unaelewa? Mambo kibao yananizunguka, msongo wa mawazo. Alafu bado unakunywa wewe. Mama. Hii sio kazi yenyewe. Unajua bado kidogo tukamatwa unajua. Ungekamatwa singenifaa. Niko hapa kwa ajili ya pesa tu. Utashinda mama.